Hello, naitwa MC Wande kutoka Dalali Mwanamke Real Estate Company Limited. Siko peke yangu, niko na mwenzangu. Mariana Malinzi kutoka Dalali Mwanamke Real Estate Company. Hapa tuko Kigamboni Kimbiji Mtaa wa Golani ambapo tuna viwanja vyetu venye ukubwa wa square mita 500 sawa na miguu 20 kwa 25. Umbali kutoka Ferry mpaka mradi wetu ulipo ni kilomita 37. Na umbali kutoka darajani mpaka mradi wetu ulipo ni kilomita 38. Pia kutoka barabara kuu mpaka mradi wetu ulipo ni mita 700 tu. Viwanja vyetu kama unavyoona vimeshawekwa mitaa tayari. Hapa nilipo niko New York. Lakini pia tuna beacon stars vimeshafika katika viwanja vyetu. Kuhusu miundombinu yote inapatikana. Hapa tunamaanisha kwamba maji, umeme vyote vimefika. Viwanja vyetu utajipatia kwa shilingi milioni 2,500,000 pekee ambavyo kila kiwanja vyote vimepimwa kwa usawa. Na maanisha ukubwa wote ni square mita 500. Lakini pia nikwambia kwamba viwanja vyetu vimepakana na viwanja vya watumishi wa manispaa ya Kigamboni. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo: 0718936416, au unaweza kutembelea ofisi zetu zilizopo Makumbusho bus stand, au vile vile unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii Dalali Mwanamke au Dalali Mwanamke _ project. Lakini kwa wewe ambaye unahitaji kuja kuonyeshwa viwanja vyetu, kuja kuangalia mradi wetu hapa Kigamboni Kimbiji, tuna ruti ambazo zinapatikana kila siku ya Jumanne, Alhamis na Jumamosi kuanzia saa 4 asubuhi. Wote tunakutana katika ofisi yetu ya Makumbusho, lakini pia tunakutana wote kwa pamoja ili tuje tuanze safari yetu ya kuja kuangalia mradi wetu. Dalali Mwanamke Project, ushindo wetu kujenga.